ลาฮามุอาลิปอกัวนาเมียกาซิมีนาติซาบานาอะคัมโตเคอะอะคัมวาบิยะมิลิดีนมุงกูมเวเนกุฟูเอดานโฮอาเอดาเบเนซังกูนาอุอิชิกัวอุนโอฟูนามินิตาเนียนามินิตาฟานะอะกานอลังกูกัตยังกูna wewe nami nitakuenzidisha sana sana. Ibrahimu akaanguka kifudifudi, naye Mungu akamwambia, kwa upendo wangu hili ndilo agano langu na wewe. Wewe utakuwa baba wa mataifa mengi, jina lako hautaitwa tena Abraham, bali jina lako litakuwa Abraham, kwa maana nimekufanya wewe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya wewe uwe wa uzao mwingi sana. Kwako utatoka mataifa na wafalme watatoka kwako. Nitalidhibitisha agano langu kama agano la milele kati yangu na wewe na uzao wa baada yako na vizazi vijavyo, nawe Mungu wako na Mungu wa wazao wako. Bwana asifiwe. Ni wakati ule Mungu alikuwa anaekea agano Ibrahim, na wakati ule alikuwa anamuita, alikuwa anaitwa Abraham, akawa anajua ya kwamba jina lake lilituma akateseke, jina lake lilituma akafike mahali alifika. Lakini Mungu wakati alimwangalia, kwa sababu upendo wake ulikuwa ndani ya Ibrahim, akaona venye atakuja na kumbadilishia jina, na ili wakati ule atakuja kupekana naye akamwekea agano ya mambo makubwa, na akamwambia sasa nitakubadilishia jina, hautaitwa Abraham tena, utaitwa Ibrahimu. Kwa hivyo na utazao kizao ambapo kitakaa na wewe na kitakaa na mimi na kitabarikiwa, na hautakuwa baba wa mtoto mmoja, utaitwa baba wa watoto wengi, mataifa itakuwa yako, na nitatuma watoto wako wakazalike katika ufalme, na wakati wafalme watatoka katika kizazi chako. Kwa hiyo Ibrahim, mambo angekuwa mbele za Bwana, kuna mambo angeona mazuri sana na ole itatimia. Lakini wakati alikuwa anaambiwa hivyo, kunaye mkakati Mungu angetaka kuyupitia, na lakini Ibrahimu hangeweza kuyaijua. Ninajua ya kwamba kuna watu ambapo wanatesekanga kwa sababu ya majina lao, lakini wakati agano inakuja ni lazima ubadilishiwe jina. Na labda unapenda Mungu na unafanya matendo yote kama venye Mungu maandiko yake inasema, lakini bado unapata kustruggle kwako. Lakini jina la Abraham, wakati alikuwa anajua kustruggle kwake na upendo wake haukutoka kwa Mungu, na Mungu akawa anampenda na anajua ya kwamba nitapelekana pamoja na wewe, na akaona miaka hiyo ilikuwa mingi akiwa anatamani Mungu aga igawa hakuwa na mtoto. Lakini wa Mungu wakati aliangalia upendo wa Ibrahimu, akaona ni vyema nikuja nikubadilishie hii hali ambapo umeopitia ikiwa gumu, na watu wengi ambapo wamekuangalia, na hata kuna watu ambapo Mungu anawaangalia na wa binadamu wanaangalia, wanaona mateso yao na wanashindwa, huyu mbona anasemaga ni uokovu, huyu mbona anasemaga wanapelekana na Mungu. Lakini wakati wa Mungu ukifika, ni lazima jina lako likaweze kubadilishwa, na wakati litabadilishwa hautaitwa mwenye ulikuwa unaitwa, kwa sababu utaitwa barikiwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati jina lako litabadilishwa, kunaye mambo haukuweza kuwa unazaa, sasa utaanza kuyaona. Kunaye mambo ilikuwa imekwama katika anga yako, sasa utaanza kuyaona katika fesiko, kwa sababu Mungu atakubadilishia jina lako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vyema kujua ya kwamba
Mateso ingine haikuji kwa sababu hauombi. Mateso ingine haikuji kwa sababu hamjapendana na Mungu. Mateso ingine haijakuja kwa sababu haujajua kuomba. Mateso ingine inakuja kwa hali ambapo mahali umetoka na labda jina lako. Kwa sababu jina inaweza kukuzuia katika baraka. Jina inaweza kukuzuia kwa mambo kadhaa. Jina inaweza kukuzuia mpaka kwa ndoa. Jina inaweza kukuzuia mpaka kwa kazi. Jina inaweza kukuzuia mpaka kwa ufalme wa Bwana. Wakati Mungu anataka kukutumia, wakati anataka kukuinua, jina lako linapatikana ya kwamba halijakubalika. Bwana asifiwe. Kunayo watumishi wengi wanaweza kuwa wanateseka na wanashindwa. Nimetumikia Mungu yangu yote, hata kufunga ninafunga siku nyingi, hata kuomba ninaomba usiku mzima, bado sijabadilika, bado ninaamini mahali ambapo nilikuweko. Ni vyema kujua na kuona mtu aliye na hekima ya Mungu akaweze kujua shida hii ni nini. Labda ni jina, akaweza kuligeusha katika anga. Na wakati litageushwa, kunaye mambo itakutendekea yenye haipo inatendeka. Labda unameishi kufutwa katika kazi, labda umeishi katika kudharauliwa, labda umeishi katika maisha ya kufinyika. Lakini wakati jina linaweza badilishwa, wakati kunaweza kujulikana jina hili liko liko na shida, likibadilishwa ni lazima mambo mazuri yaanze kukufuata. Ibrahimu alikuwa amekaa miaka ile yote kwa ameona mtoto. Lakini mambo hii ingine yote ilikuwa sawa. Utajiri alikuwa nayo, Mungu alikuwa ananena na yeye. Lakini wakati aliona upendo wa Ibrahimu venye amependa Mungu, Mungu akamtokea na kumwambia ya kwamba kwa sababu ya venye umekaa miaka hiyo yote ukinigojea, kutoka siku ya leo hautaitwa Abraham tena, utaitwa Ibrahimu. Na akamwambia sasa kizazi kenye utazaa kitakuwa kimebarikiwa. Hautaitwa baba ya mtoto mmoja, utaitwa baba wa mataifa. Haleluya. Mpaka kwa ndoa unaweza kupata ya kwamba jina lako halikaangi katika ndoa. Jina lako linaoleka jua la pili. Jina lako linaoleka, yani hauwezi olewa na kijana, ni lazima uolewe na mzee mwenye labda alikuwa na ndoa yake ikaisha au mke wake akakufa. Kwa hivyo ni vyema kujijua na kujiangalia mambo mengine. Na ukaona ya kwamba wakati unaajiriwa katika kazi, kunaye mambo ambapo itakuzuia. Wakati utakosa kuyajua mapema, inaweza tuma wakati ukikuja kuyajua, muda wako umesonga na umechelewa. Bwana asifiwe. Hapo ndipo nilikuwa nafundisha Sunday na ninasema ya kwamba Mungu anapendaga mtu mawazo yake iko sawa. Iko sawa kabisa. Kwa sababu naye Roho Mtakatifu, wakati tunajazwa Roho Mtakatifu, anakuja kutusaidia kuona na kusikiliza. Na ukiona jambo wakati kuna Roho Mtakatifu haulionangi likiwa la kawaida, anakuletea maarifa mingi ya kukuonyesha hili jambo limekaa hivi, hili jambo limeenda hivi, hili jambo limekuwa hivi. Bwana asifiwe. Kunaye jina linaweza kuwa liko na kizuizi katika familia. Na wakati labda hiyo familia hiyo imezaa lile jina, liwe halikuwagi na mazao, liwe halisaidikagi, liwe halikaagi katika ndoa, unafaa kutafuta mtu aliye na hekima ya Mungu akaweze kukuamua mahali pale, akakubadilishie hali ile. Bwana asifiwe. Na ndipo tunaona naezapata mzee haoi na unashindwa kwa nini, na miaka yake inaelekea kupita ya kuoa, lakini kunaye kitu ambapo kimemshika na kinamzuia. Kwa hivyo akitaka kushonga, hawezi kusonga hata dakika moja, kwa sababu kile kinamshika, kile kinamzuia hajakielewa. Ajue ya kwamba hili jina ambapo nimeitwa, wale wote ambapo wameitwa mimi hawako wanaoa, hawakuwa wanasonga mbele, hawakuwa wanapata mali. Na akifanikiwa aoe, vita inaishi mahali pale, mawimbi inaishi mahali pale. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Kwa hivyo ni vyema kuangalia na kuangalia na pande nyingi na kuona ya kwamba
hii maisha ninakaa kwenu yangu, na wakati Roho Mtakatifu atakuwa juu yako, ukiona sio yako, angalia nyuma ya familia yenu, kwa sababu hautaweza kuruka familia yenu, hautaweza kujitenganisha na ile damu kwa sababu ulizalika, hautaweza kujitenganisha na ile jina. Hata uwe mwombaji, hata uwe unaongea na dini, kuna mambo hautaweza. Na ndipo unafaa kufanyiwa na yule mtu aliye na hekima nyingi ya mbinguni. Bwana asifiwe. Akiwa amesaidiwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni vyema kuangalia kwamba kwetu, maisha ya kwetu, watu wanaishi aje. Lile jina ambapo nimeitwa, nani alikuwa na hili jina? Maisha yake ilikuwa vipi? Bwana asifiwe. Ukiangalia jina lako uone labda ulioleka kukawa na mawibi, kukawa na vita, unafaa kuangalia nyuma yako wale wameitwa jina lile. Na tena uangalie yule ambao wamekuoa, jina lake liko wazi. Na hapo, kwa sababu kila jina liko na maana yake. Kila jina liko na maana, wanasikiwe. Na wakati jina lile umeitwa, linaweza kuwa limekusukua, na hata unaongeaga na dini, labda maono inakuja, labda kunaye mambo makubwa ambapo inakuja, lakini kunalo jambo Mungu anaweza kosa kukufunulia, akwambie jina lako liko na shida. Haleluya. Kwa hiyo Ibrahimu, wakati Mungu aliangalia na akaangalia kuhangaika kwake, Mungu alikuwa anajua Ibrahimu anapenda Mungu, na Ibrahimu alikuwa anajua Mungu anampenda, na wametoana mbali na Mungu. Lakini Mungu akaona kuhangaika kwako na kutamania kwako kumefika miaka na imesonga, akakuja na hiyo mvijulie siri, akamwambia Ibrahimu, hili jina lako sasa nitakubadilishia, hautaitwa Abraham tena, nitakuita Ibrahimu. Na kutoka leo maisha yako ya kutafuta kizazi itafika mwisho, kwa sababu kutoka siku ya leo katika mazao yako itakuwa kubwa. Utaitika baba wa mababa wengi, utaitika baba wa watoto wengi, utaitika baba wa mataifa, utaitika baba wa imani, kwa sababu uligojea. Na wakati uligojea, ukawa hauogopi maneno ya watu, hauogopi kutengwa. Bwana asifiwe. Unajua ni watu wengi walikuwa wanakuwa mpaka na rejection wakati wanatembea mahali popote. Hata akikalia kwa gari hakuna mtu anaweza mzungumzia, hata akitembea hakuna rafiki ambao wako na yeye. Haleluya. Ni vyema kujiangalia. Na ukiona yule ambapo alikuwa na hilo jina bado maisha yake ilikuwa nzuri, ujue kunaye wivu ambapo lilikuja katikati. Wakati ulizaliwa labda kunaye maneno iliachiwa, na inafaa kulibasiwa, iondolewe katika anga yako, na hii isikusumbue tena katika jina la Yesu. Si Mungu ambariki na mtende mema, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja na nyinyi. Na hapo ndipo ninasemanga, kuna watu wengi labda aga wangetumika mbele za Bwana na watumike na nguvu nyingi. Kuna watu wangekuwa mbele za Bwana na maono yao ikawe safi. Wao wanaona mbali, wanaona miaka ambao itakuja, waone miaka ambao iliyopita. Kwa sababu wakati Roho Mtakatifu anaongoza mtu, anampeleka miaka mbele na anamrudisha miaka nyuma. Kwa hivyo huyo mtu anajuaga miaka fulani kutakuwa hivi, miaka fulani kutakuwa hivi, miaka fulani kutakuwa vile. Kwa hivyo ni vyema kujisikia na kujua ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nami na hata niachilie. Kwa hivyo usiwe umegiva, na utafute Mungu kwa njia hii na ile nyingine. Na ujue ya kwamba wakati mtu aliye na kibali, na ukitumia wakati huo uko nacho, na wakati unaona unainukiwa, sio wakati wa kujidharau, sio wakati wa kujitenga hata wewe na kuona ya kwamba ni kama sikubali, utafuta Mungu na ukaseme ya kwamba hili jambo hapa ninalopitia, wasa kilikubali ikapite likaende pamoja na wewe, na ukose hekima ya kuliondoa mpaka kizazi yenye utazaa kitafuatwa na ile jambo, na utashindwa, kwa nini ile jambo limenipata na nikuja lipate watoto, na watoto wazuiliwe kama wewe ulizuiliwa. Kwa hiyo ni vyema kujua ya kwamba sitasimama kwa kuzuiliwa, lakini nitasimama kwa kushinda kuzuiliwa.
nitakuwa nitasimama kwa pengo nimeishi kudharauliwa lakini nitasimama kwa pengo na kukosa kudharauliwa kwa hivyo nimeamua kuamka na kuamka sana kimaombi na hii wakati utabaki kwa mbele ya Mungu ukakubalika hata wakati jina lako litaenda kubadilishwa katika anga likapeleke kwa haraka kwa sababu umejiweka katika maombi hana wakati alikosa mtoto maandiko inasema hawa ametoa dhabihu na kila mwaka wakawa wanapanda katika mlimani kutolea Mungu dhabihu na maandiko inasema katika Elikana akawa mzee wake na akawa anajua ya kwamba hana mtoto lakini mazao ama dhabihu zile alikuwa anatoa kwa hivyo akawa anapatia Hana nyingi kuliko Penina na Penina akasimama kinyume na Hana sana na akamwambia ya kwamba wewe haubado na unatafuta Mungu haujabarikiwa lakini Hana akajua ya kwamba shida yangu itaishia mbele za Bwana shida yangu haitaishia kwa watu wetu shida yangu haitaishia kwa marafiki shida yangu itaishia kwa nyumba ya Bwana na akajua ya kwamba nikiingia katika nyumba ya Bwana kunae mambo itabadilika na wakati unaingia katika nyumba ya Bwana jua mahali pale ndipo Mungu ametengewa na ni mahali pale roho yake inakubali kushuka mahali pale ndipo kunakuwa na mkate wa uzima kwa hivyo ni wema na kujua ya kwamba katika hili jambo ambapo ninalitenda kunao mambo litabadilisha wakati naingia katika nyumba ya Bwana ukawa unajua ya kwamba ninaenda kumuitia mahali pale kwa sababu ataniitika kwa sababu sio mahali popote Mungu anafaa kuitiwa kunaye mahali ambapo anafaa kuitiwa na ili aweze kukujibu na ili Hana akawa anajua ya kwamba nitakuwa nikiingia katika nyumba ya Bwana mapema na wakati anaingia mapema akawa anamlilia mpaka wakati Eli alitokea mahali pale kwa nyumba yake akampata amelia na sahiyo amekaa kama mtu mlevi na akamuuliza Hana kwa nini umekunywa asubuhi mapema hiyo akamwambia sijakunywa lakini ni huzuni ya moyo wangu nimelilia Mungu kwa miaka kadhaa na bado hajanijibu akamwambia ya kwamba kile unahitaji Mungu akakupatie haleluya na hapo ndipo ninasemaga maombi ni mazuri sana wakati Mungu mtu anaomba lakini maombi yale ambayo unaomba unafaa kujibiwa kile unaomba Mungu akakutimizie Hana hakusema ni nini anahitaji lakini akasema nikikubalika mbele yako mimi mtumishi wako mtu wa mwanamke nikubalike mbele yako na kunalo jambo litabadilika kwa hivyo ni vyema wakati hata unaomba uombe na mambo ambapo ni matamu sana itakufutia Mungu na hivi sasa Mungu akaweza kukujibu kwa hivyo kuna mambo mengine unaweza kuwa unahitaji na haujaiomba haujaiombea ikosa kutimia kwa sababu opportunity yako haujaipitia ile ile unafaa kupitia haujaipitia kwa hivyo ni vyema kujijua kujifundisha maombi na wakati unatenda unapenda kwa Mungu akupatie kitu fulani uwe unaomba sana na hii wakati utasimama katika nyumba yake ukiambiwa likatimie halitakaimia haleluya na hata jina ukitaka kubadilishwa uwe umeliombea sana na wakati litajaribu kubadilishwa halitakaimia kwa sababu ni maneno tu kidogo likaweza kubadilishwa hali yako ikabadilike labda pesa haikukubali labda kuna mambo mengi labda haikukubali na hapo ndipo mtu ambapo hata mtu yule anapenda uponyaji anafaa kujiombea kabla aingie mahali pale apie Mungu wakati ninaingia mahali pale ukapatane pamoja na mimi Mungu wakati nitaingia mahali pale nimeng'ang'ania katika kazi yangu oh naomba tu wakati nitapatana na wewe usinipite jicho lako likaniangalie na huruma haleluya na Mungu atatenda mambo makubwa kwa sababu wengi labda wangekuwa na mali zao lakini simeshikwa na kufunguliwa na wakati simefunguliwa hawajui njia ile atapitia na ili akaondoe kudharauliwa akaondoe mambo ya kufinyika akaondolewe mambo ambapo inatuma aishi mahali pamoja mpaka wale wako katika ndoa ni vyema kupigania ndoa yako wakati unaona kuna mawimbi hii na ile nyingine na ujue ya kwamba wakati unapigana vita usipigane kama mjinga ni lazima ukae chini utafute
mambo mawili matatu na kuangalia. Kwa hivyo na hii wakati naenda kuomba unajua ninaombea hii. Ukiwa wewe ni mwanadada na labda ndoa yako imezuiliwa ama ukiwa wewe ni mwanaume lazima ujue ni pande yenu iko na shida ama ni pande. Na hii mahali utapitisha maombi uwe unajua ya kwamba maombi hili ninaomba ninaiwekesha mahali fulani. Example ni kama ukiwa na shamba lazima ujue hii kitu inatakaza maji mingi ama maji kidogo. Na unaangalia unaona ya kwamba ya mfua inatosha. Ya mfua inatosha kwa hiyo mfua ukinyesha hili shamba litakuwa sawa na halitamwagiwa maji. Kwa hiyo ni vyema kukaa na hekima ya Mungu na ili Mungu akaweze kupelekana pamoja na wewe. Haleluya. Mpaka katika kazi yako. Wakati unaona ni kama imefungiwa na imeshikwa. Ni vyema kujua ya kwamba unaweza kuwa umefunga sana, uwe umeomba sana, hata umefanya mambo makubwa sana, lakini haujajua kupitia ile njia ambapo unafaa kupitia. Haleluya. Na hapo ndipo Yesu alisema ya kwamba wacheni kuomba kama watu wa dunia kwa maneno mingi na maombi marefu sana, lakini haina maana kwa sababu hauna kile unaelekesha, hauna ile mpango wa mpangilio mzuri wa maombi. Na hii wakati utakuwa na mpangilio mzuri wa maombi, kunaye mambo mazuri itatendeka. Haleluya. Ujue ya kwamba ninapigania ndoa, na kwa sababu nataka kupigania ndoa, mimi na huyu nani ako na shida, nipate yetu inakuwaga na hii shida ama nipate hii. Kwa hiyo unaweza ishi ukiita Mungu na ukifunga, na wakati unafunga na ufunga siku nyingi, lakini maombi yale uone haukujibiwa. Kwa hiyo ni vyema wakati unafanya mtihani uwe na maarifa mingi ya kujua ya kwamba hii yenye ninafanya nitapita mia kwa mia kwa sababu nimeitafakari na nimeisoma ya kutosha. Na hii wakati utajifunga mchiti wa kufanya mtihani, maombi yako itaenda dhuru. Ninajua ya kwamba wengi kuangaika, lakini wanaangaika kwa sababu ya kukosa maarifa ndani yao, kukosa mtu ambao atawaelekesha. Na wana Israeli wakati walikuwa wanaongozwa, walikuwa wanaongozwa na nabii, na yeye akawapatie mwelekeo yule Mungu anayotaka. Wakitaka kwenda kwa vita, Mungu anawapigania. Si Mungu ambariki na mtende mema kwa sababu ni mwaminifu. Kwa hivyo nitaomba na ili sasa niingilie kwa yeye mambo mengine, najua ya kwamba kupatie na muda mzuri wa kuomba na kuambia Mungu ninakuhitaji, pelekana pamoja nami. Na ninajua ya kwamba wakati hili neno limenenwa, ninajua ya kwamba kunaye mambo itakubadilikia. Na ukuwaze na imani ya kutosha. Wakati unaenda kuita Mungu wa mbinguni, ujue mia mara mia kile ninahitaji za Bwana, Mungu atanipatia. Mungu atanibadilishia hii hali ambapo ninayopitia. Jua ya kwamba hata wakati unaona ni kugumu sana, wakati unapelekana na Mungu, wewe hautapata mambo magumu. Kwa sababu gani? Roho wa Bwana atakuwa juu yako na atakuelekesha mahali pale Mungu anataka ukaweze kufika. Anaweza kukuvukisha katika miuto ambapo hautaweza kuvuka peke yako, na labda iangushe wengi na wengi wabebwa na ile miuto, lakini kwa sababu ya kusimama kwako na kujua siri hii na ile nyingine, uone Mungu amekuinua, uone amempigania watoto, uone amempigania boma yenu, na unaweza kuokoa mpaka familia zenu kwa sababu ya kujua siri ya kuita Mungu. Na hii wakati unaingia mahali pale, unaweza onekana wewe ukiwa mkubafu mwenye hauwezi na haujielewi, lakini Mungu anakujua sana. Na wakati utapitia mahali pale, ninajua ya kwamba Mungu atakupigania na Mungu apelekane pamoja na wewe. Kwa hiyo ingia kwa maombi na ile kile unahitaji, ukaambie Mungu, sitatoka hapa bila. Na ninajua Mungu atakutendea mazuri kwa sababu ukitoka hapa utatoka na kile ambapo unahitaji. Simama neno zako na uambie Mungu, ninahitaji hiki na kile, na Bwana atakubariki. Asante Baba katika neema zako, kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Ninajua ya kwamba wewe ni Mungu wa mbingu na nchi,
na juu ya kwamba kila maarifa ikiwa ndani yetu tutakujua na tutakuelewa na ile kila ambapo tunahitaji wezako itaachiliwa bila kushikwa mateka kwa sababu ya neema na fadhili zako. Wengi wanakuhitaji, wengine wanasimama kwa sababu ya kazi zao, wengine wanasimama kwa sababu kunayo mambo ambapo inawafinyilia, kuwe ni boma zao, kuwe wengine ni magonjwa. Naomba ukaweze kutembea na ili ukaweze kupelekana pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Wengine wanatafuta uso wako na mchana, lakini kwa sababu hawajakuwa na maarifa, kunayo mambo ambapo inakuwa mazito mezani. Naomba ukaweze kujihidhirisha, jihidhirishe kwa hitia na iye mingine, kwa sababu wewe uwezo wote ni wako, mamlaka yote ni wako. Naomba Roho wako Mtakatifu akatembee na wale wagonjwa, akatembee na wale wanakuhitaji, akatembee na wale wanahitaji kazi, akatembee na wale ndoa zao zimedhoofika, akasimame imara pamoja na wao, akawashike mkono na akawaongoze, asiwaachilie kwa sababu ya kuachilia hawataweza peke yao, kwa sababu wako na mwili na damu tu Jehova, na kila boundary zote ambapo zimewekwa mbele zao, naomba ukaweze kuwaondolea katika jina la Yesu. Na hii wakati utasimama tu Jehova, neema yako ikaweze kutembea. Najua kuna wengi wako mbali, na wengine wanatuaga wanatazama wakiwa mbali, na wengine wanarequest maombi wakaweze kuombewa wakiwa wamekwama mahali mbali. Naomba naachia uwepo na neema yako mahali popote walipo, ukaweze kupekana pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo Mwana aliye hai. Tembea pamoja na wao tu Emmanuel, tembea pamoja na wao tu Jehova, mahali wamezuiliwa, wao wamezuiliwa na magonjwa, naomba ukaweze kuwaondolea magonjwa, naomba ukaweze kuondolea ufukara katika jina la Yesu Kristo Mwana aliye hai. Naomba ukaweze kutembea na wale wadogo na wakubwa, kwa sababu wewe ndiye Mungu uliyempa Ibrahimu utambadilishia hali, ukamwambia utambadilishia mpaka jina. Wakati alikuwa anaitwa Abraham, alikuwa anapitia mambo mazito na magumu, alikuwa anatafuta kizazi na hakupata, lakini wakati umbadilishia jina, wakati aliweka agano pamoja na yeye, mambo makubwa na mambo mazuri kaanza kutendeka. Watoto wake wakaanza kukua wafalme, watoto wake wakaanza kusimama mbele yako na kumkubalika. Hata siku ya leo tu Jehova ndiye unaona mpaka vizazi zikaweza kukubalika, wale watoto ambao watazaliwa wamezaliwa, oh, ninaomba wakaanza kukubalika kwa sababu ya neema yako. Napofanya baba wa imani, ninaomba tu kaweze kutembea, tembea tu na Roho wako Mtakatifu. Tunamwalika mahali hapa na hivi, kila mmoja akaweze kupotoa ponyaji, akaweze kuamka mahali popote alipo. Labda ametafuta jambo lile atawafanya, wengine wanasikia kujitoa uhai, lakini naachilia neema na fadhili zako, na hii ukaweze kuwafunika, na hii ukaweze kuwainua katika jina la Yesu Kristo Mwana aliye hai, na tunaomba na atakuamini. Amen.